Maria mtazima tena na ile vita takatifu. Unamkata mtu kichwa unataja jina la Mungu. Wallahu akbar. Revolution. Radio Beats. Remix. Ade finalu kwa nini mnatua? Unabaka mama wa baba wanauawa. Watoto na bakio na bakia mayatima. No no no. Fuck the soul. Tulipika M23. Ade finalu unatoka wapi? Ni wale wale wanabadili jina. Eringeti kule wanaonewa. Bicho kukatiwa, masasi kupigiwa. Madada na wamama unanavyo bakiwa. Mesaje hii fike Beni kwa wamama wajane watoto mayatima. Wasiwe na shaka, kwa Mungu twaombea. Na serikali ikugina angalia. Machozi yao iko na mwagiwa. Ipo siku yatatafutiwa. Raisi Chilombo unasema nini? Waya mauaji yanatendewa. Zanzu kasivita gavana wetu. Ona watoto wako tuko nalia. Ndugu zetu tunazika Beni. Ade finalu hamuna huruma. Ade finalu we hapana kutua. Ade finalu wakongomani tunalia. Ade finalu we hapana kutua. Ade finalu wakongomani tunalia. Ade finalu we hapana kutua. Ade finalu wakongomani tunalia. Ade finalu we hapana kutua. Ade finalu wakongomani tunalia. Ukitazama mambo tunotendewa. Isini ya unyama jamani utona uruma. Wa mama wanabakwa, vijana uzaroliwa. Wa baba kuuawa, wadada katwa maziba. Kwanini tuuane, kwanini zarawane? Kwanini tutesane, kwanini tusiungane? Ade finali natutesa sana. Ade finali natumiza bwana. Nili krisi ona tena minalia. Na prida fisi ndo weza kevumilia. Ade finali we hapana kutua. Ade finali wakongomani tunalia. Ade finalu we hapana kutua. Ade finalu wakongomani tunalia. Ade finalu we hapana kutua. Ade finalu wakongomani tunalia. Ade finalu we hapana kutua. Ade finalu wakongomani tunalia. This is new talents. Siwafikie kwa hamu kabisa. Biva Kiss, Kaka Ako, Alino, St. Paul, MK, bila kusahau Juvenal. Rest in peace walio wawa Beni.